You're watching News 54. Wewe kubali wewe nyumbani. Na kama unataka tukusaidie, tuko hapa Chepararia, wilbaru tayari, hiko tayari. Tumeweka mungu kubwa. Tuweke hiyo mzee pamoja na kosingu, waende wakifanya nini? Arambe! Arambe! Watu wetu mtatuangusha? Mtatuangusha? Naomba na heshima, na nyenyekea, tafadhali watu wetu. Munichagulia huyu kijana. Mutanichagulia huyu kijana? Mutamchagulia? Akuje bunge. Na huyu kijana, wewe kosingu wapara tanganya wapokoti. Ati ukitolewa tekiti itaenda. Hiyo kitu ulijipea? Si alipewa na William Ruto? William Ruto yule yule alipewa wewe kiti, hiyo atapatia huyu mjumbe kiti ya kamati. Nani muambie, huyu kosingu mambe yako imefika mwisho. Sasa kitenda wili, ameanguka kura. Sasa ni wapi anaweza peleka nini? Sasa, wewe kosingu, ulipotea njia, umefuata mzee ya kuzimia, umesipia mamoja, enda kula mali yako, at least wewe huko na bati huko na ndege, kama utaki kwa hapa na raia, unaweza kaa huko hewani, uangaike huko, sindio? Si angaike huko juu? Si hiko na muna hiyo? Tena watu ya Pokot South. Maana ya kuchagua UDA, ni kwa sababu mnataka mkuwe ndani ya serikali. Si serikali ya William Ruto? Mnataka serikali ama upinzani? Serikali ama upinzani?